escrevam não, tu povo. Aleluia. Amém. Tipo que você com aqui, vamos ver Jesus. Você era tige, o porquê a chuchu de muitos quis. Estou aqui. Neno na pista. Está aqui. Neno na pista. Tu gato com pinga o irus. O se pinga com haraka. A lá para futo bem com pinga. O ato abaú na reiki na yakusoma. Hapo ambao wameweka msingi. Kuto kuharakisha kupokea. Kuto kuharakisha kukataa ama kupinga. Haleluya. Amen. Kukiyemba. Kwa nini? Mubikose mwihuse. Mukifanya kwa haraka. Murashobora guhubuka mugasanga murwanya Imana. Munaweza kumpinga Mungu bila kujua. Ni agripa wabivuze? Ni agripa mesema. Intunga sara bikose barabafata barabakubita bashira muzu y'imbohe. Wale tena shara walifanya wakachishikwa wakapigwa na wakaweka kwenye prison. Arava ngo nimwitondere bano bagabo. Agasema menda pole pole na watu hao. Ni Gamaliel. Nimwitondere ibyo intunga zikora nibyo bizivuga. Mendeni pole pole na watu hao. Ngo mutazagaragara mu rwanyima. Ili musionekane munamupinga. Ngo muzitondere. Menda pole pole. Ngo muzakora ibintu bizwi neza. Mufanye mambo ababwira. Bisobanutse. Ngo mutazagaragara mu rwanya Imana. Musimpinge Mungu bila kujua. Bibiliya iravuga ngo mugire umweto kubana n'abantu bose amahoro. Bibiliya inasema iweni nabidi ya kuishi na. Habe n'ubyo utazubikenera. Hata yule ambaye hataki. Ukabigerageza kugeza usa n'ubimwemeje kumbaraga. Unajaribu hata unamkubalisha by force. Nimba rutama masubutumwa bwiza. Kiwa ni kutangaza habari njema. Ukabikora. Unatangaza. Bakagutuka. Unatusiwa. Ukabikora. Unaendelea kufanya. Bakagushima. Ukabikora rimwe ukabikora kabiri ukabigirira umwete izo ni zo mbaraga z'ubusutse ugukora ikintu ugasubira ukagikora ndetse abantu bakibaza ko habaye gukabza ikindi cya gatatu ikiza kigaragaza ubusutse ni ikintu gifu si ugukora bijya musanzwe mumenyereye ariko kandi si ukubyikora Baba habo kora imirimo nibitangaza. Mana bahese ubwenge nk'ubwa bandi. Kanda bandi ubwo bwenge bari babufite. Intumwa zari zifite ubwenge bwo kwamamaza. Ngo bari bafite n'ubwenge bubahesha kwera imbuto. Ngo bari bafite n'ubwenge bwo kumenya kwamamaza ubutumwa bwiza. Ngo abantu bamubonye baratangara. Ngo barumigwa. Ngo kubera ko babonye afite ubwenge nk'ubwa bandi. Imana duhesa ubwenge nk'ubwa bandi. Iduhesa ubusutse nk'ubwa bandi. Iduhesa ubusutse nk'ubwa bambere. Imana iduhesa imbaraga z'ibitangaza. Iduhesa ubwenge bwo guca bugufi no kwemera kwiga. Abatubona bose babona Imana. Turashima kuko ikaze yanyu
Anashukuru kwa ukaribisho wenu. Abanyamasengesho b'itorero. Ombezi wa kanisa. Nanone tunashimira ubuyobozi b'itorero bwemeye. Pia tunashukuru uongozi wa kanisa ambao bakaba mutanze umwanya ukatupa nafasi hii. Mana Yesu mushi. Mubariki sana. Kati tutiye bugufi cyane. Na pia tunanyenyekea sana kuko biri mu mitima yacu. Kwa sababu iko nafsini mwetu. Tuzo kuvuga kenshi. Uwa anasema kila mara iyo ngenda mbona. Akitazama kwa macho. Abantu bakuriyo bakwakiriye. Watu wakubwa wakikukaribisha. Bachi mu kwa unyenyekevu. Sabitera kiso. Wakati mwingine ni haya. Kuja baba akumaze, wawashize. Ni kwamba wamekumaliza kabisa. Kandi kucha kufi. Na pia kunyenyekea. Ni mfano yuki. Ni karama ya heki. Amen. Murakoze cha. Asanteni sana. Ubundi kandi turashima Imana kutuheza uburyo n'umwanya. Tunamshukuru Mungu kwa tupa nafasi hii. Zo kuba hano. Ya kuwa hapa. Hapo kwa wiyari ya mwiki mkanya. Mkutana na mtu pale mwiki. Haraba mbese mtu sana chani. Haka mswani mbona uwa unakuja hapa sana. Mtu za mwiki hizi chani. Mbona unakuja katika kanisa la hizi sana. Ngiriso. Nika ibika kidogo. Kisani nimeno. Amerika misi. Sinzi. Yuzbari ni kuno. Kapona hana. Kapona hana. Mwile meri kitu chani. Non ho mai visto niente. Nashimi Imana kutuje hapa. Anashukuru Mungu kwa kuwa amekuja hapa. Nani akuchukua? Akenshi nabitekereza. Wakati mwingine alizalia kuja hapa. Muzi kutegura ibintu. Munajua kuandama. Tatakumza mututungu. Uwa mutualiki kikafu. Kuko aligire. Abantu bafite ibitaramo atandukanye. Kwa sababu kuna wakati mwingine watu wana makesha. Chane bayosi utahigi. Sana sana mkitualika tukiwa na mkutano mahali pengine hatukuji, lakini mnaweza kufikiria hatujapenda kukuja. Lakini siku ya sababu yetu kukuja hapa sana msikute kura. Unajua kubana. Na Yesu mukisha Mungu awabariki sana. Tunashinda kadi kubana na apostle hano. Anashukuru kukusanyika pamoja na apostle. Tukunze kubura kesho. Huwa wanakutanana sana. Nani kwa sababu Mungu anibariki. Nishinde kubana nawe, nimefurahi kuwa pamoja nani. Na nikumbuka kuzaza kesho. Alikuwa na Daniel utakuja kesho. Alikuwa akisemeza kusana. Lakini asanteni sana kwa kuja. Kubera kwa ndaro mushitsi, kwa sababu yeye si mgeni. Mumikutano. Katika mikutano. Unaenda kutana. Yeye huwa anaanza sana. Amen. Hizo sana. Sisi tena msiku cha. Anahisi kuwa ni furaha. Sura ya leo ila nitwerekane Yesu Kristo zake. Itatuonyesha vile mambo yataenda. Nicho kaza kidera masiko leo. Huwa ana shauku ya kuona. Alipokuwa walikusasa kero. Alidhania utakuja kesho. Kabaza kabana kukubira mambo. Yeye hapa ndani hapa alafu akwambia habari. Hata wakizeleza kugusa. Asanteni sana kwa sababu na Pastor Kasungu na mshiki wa Twari. Na Pastor Kasungu na dada yetu. Bwana Yesu mkishamishi. Mungu awabariki sana. Nimekomeni mama mashamishi. Mungu mazuri kwa Yesu. Tunashimira ubuyobozi bw'abahimbe. Tunashukuru uongozi wa Uburezi. Mwatubwiye kino kikogwa. Liandaa mkutano huu. Imana ikabashoboza. Mungu akabawezesha. Ulikora no kubitegura. Kuandaa na kumeka kwa matendo. Mana Yesu. Mungu awabariki. Haleluya. Amen. Chairman, President Daisy Truman. Tunakaribisha Chairman Daisy. Yeye ni mtu amekaa hapa kwa miaka kila cha. Alikimbia kwa miaka hiyo 70 ha. Lakini kwa miaka yote ambayo amekuwa hapa, tunakuwa. Amen. Tunakuheshimu. Hata tunakuwa. Amen. Mungu akubariki. Amen. Alimuwa na kumisi sana. Tunakuheshimu. Na hiyo salamu imepita hivyo. Tunakuheshimu.
ukoresha umwanya ungana n'igitaramo kimeze utatumia muda kadiri na vile ibada ilivyo nisikiemba mwitera ni bitandukanye yeye amekuwa kwa mikutano siku kadhaa na hivi namwe mzalenda mubireba hata nyinyi mtaona mumbai ifunge ingesema kusabuma shida ni muda peke yake muzamu kwa iteraniro ryose mukoze mukava mukubwa impamvu z'umwanya ibyo bitwaye tubisubizeho wakusirindu kwa usirinduza umwanya kwa kila ibada mnasema haya tumeweka kwa nafasi nyingine kwa sababu ya muda ariko reka tuamare mpunge lakini wacha tuambie hivi mugihe cyose tuzakoresha umwanya kwa wakati wote ambao tutatumia muda munini cyangwa muto mrefu wala mfupi ni kima ni vile ambavyo Mungu atakuwa ametupa uweze kuzakisha uweze kupokea kwa furaha waikaze abasaza bose na wakati bara magaribisha wazee na wamama na akisaneza kita mmefanya vizuri kukuja bado sikishi nakirie umusobanuzi anakaribisha mkalimani umufuzi kidari nawe nashaka zagara mwenye kucheza kinanda pia aweze asimame hapa matakajani kutana na yule wakati mwingine tunapeleka kwa ujumla kandi na ukura tunangane za chini amen yeye pia anacheza gitaa vizuri ni kibo tuzamra mungu haleluya ahimba kwa Yesu maana Yesu mkishabuti wabariki Tusome neno la Mungu. Mungu tunga visa kugatuzika na Mariko. Ni katika Mariko. Ibiche wetano mrongo kwa makumyabiti. Sura ya tano na mstari wa ishi. Nungu wano suga Isaya ibiche mirongo tanda tunamibili mrongo waka tanda tu. Isaya asa sitini na mbili na haya sita. Eka tuwe tukifashishisha hali kwa hantu kwa stugani ila ni mozanzi suwe. Wacha tuwa. Kwa hawa jina tufashe kusomu. Mutunga biza kugati suwe na Mariko, viche vitani mwurongo makunyabili. Mwano zugai sa viche milo kutanda tunabibili ni mwurongo kwa gatanda. Aragenda atangira kwa mamaza, iteka kori, mizu Yesu ya mkore yosos. Aragenda atangira kwa mamaza, iteka kori, mizu Yesu ya mkore yosos. Hata muze na kimu. Abantu. Abantu. Takini kwa hivyo abantu kumbi. Wacha tusoni kwa hivyo. Na mimi hindi kwa hivyo. Halafs. Nga tusoni na muhanuzi pa Isai. Soma katika unabii wa Isai. Tanda tunakami mungu waka tanda tu. Ewe Yerusalemu. Aho. Chize abarinzi kumkike zao. Kibasa checheka kubamwana nijoro. Yeme abivu zao iteka. Yemo katuze. Aho. Wacha tusutuanze na usoma kusama. Etu shapeka beka tugami ile. Musoba na Muswahili. Yes. Halo! Amen! Ahimba kwa Yesu. Amen! Uvuzutse, uamsho, niko kutanga ashisi. Ndiyo ina ushangaza ulimwengu. Inato kitu ni kitanga ashisi. Nandicho cha kushangaza ulimwengu. Na tekeleshe. Nili tafakari. Na maisha kurewari no shambo, nili kumutuwe. Aliangalia neno hili ambalo limewekwa kama kini. Uvuzutse. Uamsho. Igitea nitu uvuzutse. Mkutano wa uamsho. Nitekereza wala atangaza chana. Akatafakari na akashangaa sana. Ni shambo umyeoze waka honda somye. Na neno ambalo kiongozi alisoma. Jopiha ni msaha. Kutubu dhambi. Mbaba hatu waka una kugira mumisio mwemo. Ili watu waweze kuregeshewa nguvu. Nitekereza na mwama seku mzuse niki. Akafikiria je wamusho ni nini. Esio mwemo vse. Tukiregeshewa nguvu. Tulatukinje mwuzuse. Tumengia katika wamusho. Turagani ibintu ka bitanu singenze. Tazungumza maneno matano peke yake. Bigaragaza ubuzutse. Bawe yanazirisha uamsho. Inse kuvuga ikindi kimwe. Alafu atazungumzia neno lingine moja. Kugomba kukogwa ili ubuzutse buhari. Ambalo ni lazima lifanyike wakati wa uamsho. Kuko ichiyo kidakoswe. Kwa sababu hicho kisipofanyika. Kani ya imenyeto ubuzutse. Na ikiwa kuna dalili za uamsho. Ubuzutse wafsa mfuye na hali. Uamsho ni kwamba umeharibiwa. Tamu saru ubuzutse bugira. Hakuna
matokeo mazuri iyo hatakoswa icho kwa siko tenda neno hilo abantu babuzuzi na ikiwa watu wameamka tumusamu shuhuri Yesu mnazareti utukufu halo amen kisha mganda ngati mumisi shise neno ambalo limemshangaza na kuuza kumva watu mashia shukugirisa alisikia watu wakizungumzia hivi na kama angekuwa ni mbasi kwa Kristo wanasema kuimba sio Ukristo ukubiriza cyane sio Ukristo ubiri sana sio Ukristo ngo kuja mu mafungo mesha sio Ukristo kufanya mafungo sio Ukristo ngo no kuzinda cyane sio Ukristo hata kucheza sana sio Ukristo ngo kuririmba ikora ari sio Ukristo hata kuimba kwaya sio Ukristo ugatumwa no gutanga cyati wanasema hata kutoa fungu la 10 sana sio bigaragaza sio Ukristo aizirishi Ukristo muzamutekaza ku Kristo ari uwa munafikiria Ukristo ni nini ese nadi bwa mvuga nyinya mvuga waisikia bakisema hivi ibzo hakabuza naki ayo yote bila kutoa hata neno moja nubu Kristo ni Ukristo iyo honge honuri na honge womo nibi na wakiongezea mambo mengi Petro alifuse mumsongereho Petro alisema muongeze bakwisera musongereho kukunda bene data imani muongeze kupenda mama kandi kukunda bene data musongereho ingeso nziza bado ndugu muongeze tabia ingeso nziza musongereho kwiri tabia nzuri musiongeze mapili na musongereho kwise ujazari muongeze imani sasa sema mu Kristo ayo yote ni Ukristo iyo habaye mukongeraho nibi kiwa kuongezea mambo mengine. Halo. Halo. Ah, nalimkia mena data apotre haria. Nilikuwa nimeambia tu kwa posta. Nitaone vitu vya Biblia. Kulingana na maneno ambayo yanapatikana katika Biblia. Habena wale wote tukatubagaya chane. Hata wale ambao wamepotoka, tuzatubiri metu kubegera kugira mtu tutubasobanu. Tuwakaribia ili yale ambayo tunajua tuweze kuwa. Abantu benshi bayose. Wengi ambao wamepotoka. Bayo zibashingiye kusandikwe. Wanapotoka kulingana na maandiko. Aliko bafumva na. Lakini wanaelewa vibaya. Bana mosofti nyigisho. Hawa wote wana mahubiri. Basaba sana Biblia yao ya mimi. Wanaleta Biblia yao na kandi bakazisoma. Na wanazisoma Biblia. Tumusamuri tu Yesu mwana sana. Bwana utukufu. Hallelujah. Amen. Ichambe kikisu mzuzi. Neno la kwanza kama dalili ya. Halitangi. Kuna mwanzo wa uamsho. Amen. Halitangi hadi bintu. Kuna mwanzo wa vitu. Ichambere kibaho neno la kwanza chikimenyeso kisaganisha mubuzutsi dalili ya kwamba watu wanataka kuingia katika uamsho nupe hamsa ni kutubu dhambi alipo subuzutsi lakini huo sio uamsho ni kimenyeso ni dalili ili mtu ihanyusa mtu akitubu dhambi asasa mukibanzi anaingia kwa nafasi tukuteke subuzutsi ya kungojea uamsho ili mtu ihanye mtu akitubu dhambi asasimwa mukiba huwa anawekwa kwa nafasi alafu yahamu ametolewa mahali aliha anawekwa mahali pengine programu yake ni baraka za Mungu ili aweze kupokea nguvu za uamsho. Ubutumwa Yesu yabwishije habari ambayo Yesu alihubiri na Yohana Mbatiza na Yohana Mbatiza yafuze vitu vibili cha alizungumzia mambo mawili yafuze ibada kwa vitu vibili alisema kwa maneno mawili ichambere neno la kwanza mtii hanisa ni kutubu dhambi ichakabili neno la pili yeyabwira kwa kimana aliwaambia ufalme wa Mungu ukaribu ulihafu ukaribu abise imani Yesu wale wanaomwamini Yesu abayi tukie bakita wale ambao wametubu basi sio mkiba waliwekwa kwa nafasi watekeleza mubusutsi wanangojea uamsho Yesu sasa nyabiki shtabe Yesu akamwambia wale aliweza kusikia msahabu baraka utapewa nguvu muka baya na manukia roho wa Mungu akiwaji ile watu msiki muka baya babishi ya mkifu chambe huwa wanaingizwa nafasi ya kwanza kitaka subusutsi kama dalili ya wao Biblia inafunga amani kwa muka wa imani Biblia inasema wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana ichambe neno la kwanza huko zilimuka wewe ni kujaza Roho Mtakatifu umuntu wese wakirimuka wera yoyote aliyopokea Roho Mtakatifu ababuzu anaishi katika uamsho ka umuka wera na tena Roho Mtakatifu ili zakoresha bize yale ambayo anafanya kupitia waumini ni usomi safari kama ususte babamu ndio yanazilisha uamsho ambao wanaishi pale pia mikisho kwa Yohana Paulo aliambia wale wanafunzi wa Yohana. Alafu wasitu murakimuka. Akasema je, hamjapokea Roho Mtakatifu? Alafu wasaba umfa. Akasema wao wanasikiza kwa haba. Alafu kila mtu batizwe mumu. Akasema batizweni ili muweze kupokea Roho Mtakatifu. Ni muzuru mumu. Pokea Roho Mtakatifu. Ngoniko mtazakulizo kamili yanyesha. Ndiko amtafanya mambo kadiri na mwili. Tazamu hicho kero chini. Ndio Bwana utukufu. Halo. Umuka wewe. Roho Mtakatifu. Ugomba kubana na bise. Ni lazima aishi pamoja na wewe. Kugira kwa bagara
akeshe watu washakuzutse wakati mwingine watu wakihitaji wangu ili wasa watu benshi ukiwaambia watu wengine basi watekeleza kwa kusenga wanangoje wanasema ni kuomba uzutse kwa sababu tena kusenga uamsho ndio unakusukuma kuomba hata kusenga tu kwa kuzalisha uzutse lakini maombi hayawezi kuletea uamsho ili jambo ni kumjua neno nataka msikize neno muryakire neno pokee neno msikize kaza uzutse unajua ni kipi kinacholeta uamsho ni nyigisho ni mahubiri Tumusambira mabako Yesu na sana. Bwana utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Iye bantu bazutse. Watu wakiamka. Basa basi. Uwe wanaomba. Takweza tatarifu kusenga. Awa ambiyu kuomba. Umuda matangazo atangarifu kusenga. Matangazo ya maombi. Ni tekeke. Ni udhaifu. Ni kiteke nkesi basaba. Ni wakati kuna udhaifu. Aitu mtuzutse. Lakini aliya. Asabu makasenga kusenga. Anaendelea kuomba. Taniwa mumsa kusenga. Hakuna yule atamkataza kuomba. Nika sikumite kila sakera. Alikizwa. Wakati aliokoka aliwahi kutafakari. Na kazangira kwa zatu mumsa kusenga. Alifikiria kwamba huo anatukataza kuomba. Kani mumsa atu wakatu birosa. Na mnajua ni watu. Wakatu birosa mapaste. Tulikuwa tunasema ni mapaste. Tukangira kwa zatu mumsa kusenga. Tunadhania huo anatukataza kuomba. Sangata mtu mumsa kusenga. Ikakuta hakuna mtu anaweza kukataza kuomba. Ibindi mwiko. Mengine wanaweza kafanya. Tabira kusakini wakona mikako. Niwaambie kile kimoja ambacho wanaweza kufanya. Tiwawe mbele na kufu. Hawezi kuwakubalia kuzungumza. Kani kwa kufu. Na inawezekana. Eni, mafi sere wakami fugari. Kwa kiketi hapa na wazungumzia hivi. Kamu kafugira mua. Iyo tujamye dusinzirie. Tangu yo tugenda mumianda turidwa ni babazifayo turidwa turidwa ni kuba turiho intambara intuma zakiraka vita ambavyo wale denashara walikuwa nayo kwa ukuzi kwa kuvuka kusi ni kukatazwa kuzungumza ngizi na guys kwa jina la Yesu atibidos lakini mambo mengine watazama mkubiko walikuwa wanasema fanyeni tembuka sio kuvuka mwili basi lakini msiwahi kuzungumza hiyo mtangi ya makuru mkafukiki sana guys usianza habari mseme jina la Yesu sio kwetu atakumba matai programu huwa tunahisi mungepotoka mukori bidare kwizo kuvuga Yesu mubire. Fanya mambo mengine lakini mambo ya kuzungumza kwa jina la Yesu achana naye. Musa afuge Yesu bindi mase mukito. Musumuzia Yesu mengine muache. Aitumanye mubuneka. Lakini muda ukipatikana sose tubikore hata uzena ki. Yote tuyafanye bila hata. Aitoni tunamanye wakati. Lakini tukipata nafasi ndogo zao. Tuzungumze neno. Turaki. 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 Turaki
Fundisha betu wewe sasa. Umuntu ari mukubwira ko cyaka busa akabatizwa bwa kabiri. Mtu anatakuje ni sepake kuyabonye gutembera. Anasema ule ubatizo wa sepake au kubariki. Aliko mkeneji. Lakini mnahitaji mahubiri ama mafundisho. Alafu ari mushaka kabiri. Wengine wanaoa mara mbili. Ngo bazabashaka ngo bazabashaka ngo bitegereza ngo basubira kubiri. Uko bashatse kera ngo zabone batarashatse neza. Wanasema vile walivyooa kitambo hawajaoa. Natupa mna mikrofoni. Pandisha microphone. Hallelujah. Amen. Mukeni kusakusha. Mnataka kuoa mara tena. Habena batarasha katiba rakisi. Kasi ni kishobra amen. Hata wale hawajaoa hawana. Kati kitaki tangaza. Na jambo la kutisha. Hata mko bakishi fiti. Hata uoga bala nao. Ni mgambo wa Paul hivi siko hito. Ni ile ambayo Paul alikuwa. Jambo la something ya chana. Akasema nina officer. Eh. Mafundisho mlio. Unaizi kwa masha kuwa mkese mkwe kukwa bali. Nilizamia nini ni walimu sasa. Abatu mbosenga. Watu wanaweza kusali. Baka mbususu kwa mafuga. Wanaishi katika wamsho. Baka kira mkwe kukwa kishingano. Wanafika kwa nafasi ya kupati. Baka kira mkwe kukwa mkwa mkanisa. Wanafika kiwango ya kupati. Baka hapi nilimu wakora. Wanapati wakazi. Inyigi sofi tafita ufishingi ye. Maubiri ambayo hayana msimamo. Zikana kuramu. Zina wando. Baka kuna kuyo nizo sebu mfishishe. Batali barata ikireshe nesu. Wanasema mengine hawaku kuwa wametafakari vizuri. No, no, mreka tufina. Je, wacha tufanya ushauri. Mreka tuteke nesemeza kani tupingi. Tufikirie vizuri na tuweze kusoma. Nito kitu sana. Nibosa, tutaishi katika wangu. Yesu Nazareth. Hallelujah. Hallelujah. Aha kutuwe. Amina. Alisha munafuze mugitara mwacho ushize akwa dutarani. Kuna neno alisema katika kesha. Temuka fe kwa kinyi kishofwa mikus. Musipokee mafundisho kwa haraka. Wamushu hawamufa ngumu kongurebe. Useme ndio nimekubali. Musitakupe Paul afika kwa Biblia nani weza kutoka Tesalonika. Unajua kwa nini Paul alisema watu wa Berani ni wazuri kuliko watu? Bali pesa chana. Walikuwa wazuri sana. Kurasa katika mzamu tupe. Waliingia katika maandiko. Huko kila mmoja mwenye nesa kuzo la kiri sio. Ili wajue ya kwamba yale wanayohubiriwa ni ukweli. Kipitabu sio kufanya hivi. Mwisho sasa subira ifuke vitu pale wazo kisene. Alafu kesho useme haukuwa umeelewa. Kama watu wa Tesalonika. Kama watu wa Tesalonika. Lakini kweli mtu ambaye alibatizwa bila kuamini hadi ya kwamba anataka kufanya harusi, huyo ni lazima abatizwe mara tena. Mtu ambaye anabatizwa ni yule aliyeamini. Bwana utukufu. Haleluya. Amen. Timukihutie kwa kizo mvisho. Usiharakishe kupokea chochote mchosikiza. Stonikim. Neno la pili. Stakabili. Neno la pili. Tuka tukupinga mihusa. Usipinge kwa haraka. Ala tukafutu kwenye kupinga. Watu ambao wana hekima ya kusoma. Na wakumwa kwa mashisiki. Hapo ambao wameweka msingi. Kutivu tapangia kubwa. Kuto kuharakisha kupokea. Kutivu tapangia kubwa. Kuto kuharakisha kukataa. Mukifanya kwa haraka murashobora guhubuka mugasanga murwanya imana. Munaweza kumpinga Mungu bila kujua. Se ni Agripa wabivuze? Ni Agripa amesema. Intumwa Sara bikose barabafata barabakubita bashira muzu y'imbohe. Wale na Sara walifanya wakashikwa wakapigwa na wakaweka kwenye prison. Arava ngo nimwitondere bano bagabo. Agasema nenda polepole na watu hao. Ni Gamaliel. Nimwitondere ibyo intumwa zikora nibyo bizivuga. Nendeni polepole na watu hao. Ngo mutazagaragara mu rwanyima. Ili musionekane munambinga. Ngo muzitundire. Nenda pole pole. Ngo muzakora ibintu bizwi neza. Mufanye mambo ambayo bisobanutse. Ambayo naeleweka. Ngo mutazagaragara mu rwanyima. Musimpinge Mungu bila kujua. Umvishe na kumvuga rero. Sikiza kile ambacho nimezungumzia.
nimwemere mwige nkubari gusoma bibiliya irimo ibintu bibiliya ina manene ikitogo kintegecho kila ambacho akiwezi kukukata tamaa nukuisoma nikusoma ibuzasoma ntubisobanukirwe yale ambayo utasoma na hautaelewa umutima wawe ukeneye ubuzutse lakini moyo wako unahitaji wapi imani zakoherereza mwarimu Mungu atakutumia mwarimu yankone ngo ariko isoma ibindi tariko yumva yule alikuwa anasoma yale ambayo ariko ndiyacitse intege lakini hajakata tamaa ngo yakomeje gusoma aliendelea kusoma ngo imani irebe umwete agise wakani akangalia bidii yale yohereza Filipo akamutuma Filipo Filipo arasaramubwira ngo uzusome usuzumva Filipo aravuga ngo sinobusumva ndafite ubisobanuro akasema siwezi kuelewa bila kupata mwalimu ni bikusa wumva utasobanukiwe ni yapi ambayo unasikiza bila kuyaelewa ndenge ngimana abise gusa tuzafi hano twabikubwiye ninataka tumusaburi cyubahiro halalo amen ahimba spiye sose nukwemera tukiga nikukubali gusoma kandi ibyo utazi na yale usiyo yajua tugasoke ngo numaruvuge ko bitabaho usitoke bale nje useme ibintu birahari kandi birazwa mambo yako nayo yanajulikana gusa nuko tutarabimenya hano twasomye mu butumwa busa bwa Mariko katika kitabu cha Mariko gisa cya 5 murongo 15 haravuga ngo Yesu amase gukiza wa muntu Yesu alipomponya yule mtu ngo warufite ingabo z'abadayimoni zimuteye alikuwa na jeshi wa mademons ngo abantu baramubonye watu walimtazama ngo babona yambaye nk'abandi bantu amevaa kama watu wengine ngo kandi afite ubwenge nk'ubw'abantu na hekima kama wengine imana iduheze ubwenge nk'ubw'abantu tumuza abantu bafite ubwenge reka dushingire hano kuri bibiliya gusa intumwa za Yesu zari zifite ubwenge ubwenge babukwiyemo kwiga bemeye kwigishwa na Yesu kandi bemera kwigishwa n'Umwuka Wera ndetse kintu kizadushyira mu buzutse kandi iyi si tugesemo ibi bihe turimo majira ha ama nyakati hizi turimo matandukano gusa y'inyigisho tuko kwa junction ya mahubiri ama mafundisho mu myaka ngacumishize mu myaka 10 iliyoisha ara hantu natarana mahali alikesha kwa ibada tukaje saa 9 ndazani joro walipofika saa 9 umuyobozi wa gahunda wari wahagarikiye kiongozi wa ibada ariko twararirimbye joro waliimba siku hiyo twaririmbye nk'umunsi ntarama mu gitaramo cy'abakomite gakinagiza yatashe mu rubarati bwa mbere gucya bakiva muri CPS walipotoka katika sepa abantu baririmbye na bavuga ngo neza turaje kugeza mu rukerera Yesu yamaza twari kanisa waliimba akadania kwamba alfajiri Yesu atakuja kanisa esandere iyo joro turaririmba siku hiyo waliimba kandi turabyina nta muntu wari kubyina yambaye urukweto walicheza hakuna mtu alicheza kibati hapo twari twazina mapatoro twese walikunja trousers kandi na tena twariko twumva ko tuzuse cyane walihisi kuwa wanaregeshewa nguvu sana kandi nabandi na hata wengine nukuri niko bari kwabona walikuwa wanatazama hivi umva intege nke twari dufite sikiza udhaifu ambao walikuwa nao umuyobozi wa gahunda yarahagurutse nari ndimbe mu gitaramo kiongozi wa ibada nani nasezipata alikuwa amekunja suwa yaravuze ngo kino gitaramo cyacu alisema ibada hii titwigisha atutahubiria tawusoma mu gitabo na yule atasoma ukena inyigisho anayo taka mafundisho azaje kwa gitwaza aende kwa apostle gitwaza kandi Hallelujah. Amen. Ahabwe cyubahiro Yesu. Amen. Tidushobora kuba mu mbaraga z'ubuzutse. Hatuwezi kwishika katika nguvu za wabo.
tutemeye kwiga bila kukubali kusoma tibikunda haiwezekana batatu bari bakomeye aho watu watatu ambao walikuwa na wenye mvu batatu bari bakomeye aho watatu ambao walionekana ni wenye wamsho bari basana nabakomeye kubandi walikuwa ni wakubwa kuliko wengine umwe yanzu umugore karashaka kuwa kabiri mmoja alikadaa bibi yake ngo ntazamenya ngo koyashatse muri Kongo ngo ntazabyumva neza mureka twemere twige dusome ibyanditswe dusome mandiko tubigirire umwete abafite icyo basi tubege wale ambao wanajua kitu fulani tuwakaribi hey musitatumye Daudi atemere no gutandukana na Sauli vuba unajua kwa nini Daudi hajawachana na Sauli na Samuel umwe nabo busutse yanga gutandukana na Eli vuba na Samuel yanga gutandukana na Eli Samuel alikataa kuachana na bara abanye busutse bumuriro walikuwa ni watu wa uhamsho sana tibari bategereje byinshi cyane abaje ngojea mambo mengine rekavuga ka bibiri gusa wacha nizungumze itambere neno na kwanza bari bafite target target yo kuzayoboresha ya kuongoza kesho ariko ngo bayobora abanyamuzutse akindi waongoze wale watu ambao wanauacha kandi ubuyobozi na tena ubuyobozi ngo bafite kugigira kuri aba bimbere walikuwa na target ya kusoma kwa hao ambao wameanza ichakabiri yambo la pili ichakabiri yambo la pili ngo nukubaha nikuti ariko ngo bakurikije kuko ngo icyo umuntu abibaza cyasarura nakindi kulingana na kwamba mtu kile anacho kipata ngo bakazabanga gukora ikintu gisa nicerekanye kubagumutse walikataa kufanya jambo ambalo ni la maandamano ngo kubera kwesho nabo maandamano yo kwa sababu kesho maandamano yanaweza kufanyika Tumweze chumari Yesu wina zareti. Halalu! Amen! Ahamu chumari Yesu wina zareti. Imani tukigishi. Mungu watufundishi. Mtupemeri. Atukubali. Arikamifu ya kuchifu zo kini kumutima. Kini kutokana na ombi lililo ndani yako. Tige. Tuweze kusoma. Mfichanyuma. Neno la mwisho. Imi tutagana tumigani rao. Mengine tutendelea kuzunumu. Ichamitu mzuse. Kile ambacho wanaita wamsu. Nukugiru mwete. Nikuwa na bidi. Wihanyu saha. Ukakira umuka wera ukero mtakatifu ukizera amini ukisera muri yo ntebe unaketi katika kiti hiki ubusotse ntibwo garagara uwamsho iwezi kuoneka ubusotse bugaragara uwamsho unazirika iyo habaye igikorwa runaka ikifanyika kitendo fulani ukakigira umwete Bibi irafuka ngo mugire umwe to kubana n'abantu bose amahoro. Biblia inasema iweni na bidii ya kuishi na Habe n'uryo utazubikenera. Hata yule ambaye hataki. Ukabigerageza kugeza usa n'ubimwemeje kumbaraga. Unajaribu hata unamkubalisha by force. Nimba rutama masubutumwa bwiza. Kiwa ni kutangaza habari njema. Ukabikora. Unatangaza. Bakagutuka. Unatusiwa. Ukabikora. Unaendelea kufanya. Bakagushima. Wanakufurahia. Ukabikora rimwe. Unaendelea kufanya. Ukabikora kabiri. Unafanya mara mbili. Ukabigirira umwete. Unaweka bidii. Isoni za baraka subutse. Isoni nguvu za uwamsho. Nugukora ikintu. Nikutenda jambo. Ugasubuka gikora. Ndese abantu bakibaza ko habaye gukabza. Ata watu wanafikiria umezidi sana. Ikindi cya gatatu. Neno la tatu. Ikiza sikiraga subutse. Bayo ni dalili ya uwamsho. Ni kintu gifu. Ni kintu kipi? Su gukora bijya musanzwe mumenyereye. Kufanya yale ambayo unazoea. Ariko kandi su kubyikora. Lakini pia si kujifanya. Ni ikindi kintu gifu. Kandi cyumwuka nakimetoka kwa roho mtakatifu Bibiliya isivuga ngo Bibiliya inasema hivi Isaya arafuse ngo Isaya amesema ngibisakera mu busibagigwe ya kitambo ama ya kale muyasaha ngibisashize mwe kuzitaho yaliyoishi yaliyopita ngo dorenge gukora ikintu gishu tazama nataka kufanya jambo ngo kizaduka mukibone mutatazama kwa macho ngo saharurizira mu butayi zaharurizira mu butayi tengeneza njia jangwani. Tang, mosa tembesha migezi mukidatu. Na alafu nitaleta chemichemi. Abakire Yesu mwami n'umukiza. Wale ambao wamempokea Yesu. Bahora mu buzima busha. Wale
If Sakera Sos, you are the Akade. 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 You are the Nimatu. Yaravuze ngo nabashiriyeho. Alisema niliwaweka. Ngo kugira ngo mwere imbuto. Ili muweze kuzaa matunda. Kandi imbuto zanyu. Na matunda yenu. Ngo zigumeho. Yaendele. Iyi imbuto zitagumyeho. Matunda yasigwendelea. Tabuzutse. Hakuna wamsho. Satana gwanye ibintu bitatu. Ibilisi anapiganisha mambo matatu. Tureke byinshi. Tusizungumzie mambo mengi. Bitatu zingenzi bimeze nk'inking. Mambo matatu ya muhimu. Icyambere. Neno la kwanza. Azayaga ko bantu bera imbuto. Hataki watu wazae matunda. Icyakabiri. Neno la pili. Hataki watu wazungumzie habari. Icyagatatu. Na tatu. Azange ko bantu bashima. Hataki watu washukuru. Abakora izo bitatu. Wale ambao wanafanya mambo hayo matatu. Abera imbuto zikwiriye abihanye. Wanaozaa matunda. Abashima Imana yakoze. Wanaoshukuru kile ambacho Mungu amefanya. Na babamaza ubutumwa bwiza bw'Imana. Wanaotangaza habari. Habe nubwo mutovuga ko mubyutse. Hata musiseme mumeamuka. Ubu butse bwanyu babu hari bugaragara. Wamusho wenu kandi natena baba habukora imirimo nibitangaza nafanya ishara n'ujiza imana bahese ubwenge nkubuga bandi ubwo bakatiye hekima kama yewigine kandi abandi ubwo bwenge bari babufite na wegine yo hekima yo ana indumwa zari zifite ubwenge bwo kwamamaza ngo bari bafite n'ubwenge bubahesha kwera imbuto walikuwa na hekima ambayo ngo bari bafite n'ubwenge bwo kumenya kwamamaza ubutumwa bwiza walikuwa na hekima ya kujua kutangaza habari ngo abantu bamubonye baratangara watu walipo waona bakashangara ngo barumigwa wakastaja ngo kubera ko babonye afite ubwenge nk'ubwa bantu kwa sababu waliona wakiwa na hekima kama Imana duweze ubwenge nk'ubwa bantu iduhesha ubusutse nk'ubwa bantu iduhesha ubusutse nk'ubwa bambere Imana iduhesha imbaraga zibitangaza iduhesha ubwenge bwo guca bugufi no kwemera kwiga abatubona bose babona Imana bote abo baratutazama ni makiri jambo y'Imana.